Nakani ndio kuteseka. Mimi nimeteseka, siteseki tena. Leo unataka nipige simu mbinguni niulize maswali yangu nichipiwe, nisikie kama niko kwenye ratiba niko kwenye ratiba ya wale wenye watapalikiwa. Acha nipige simu. Hello, hapo ni mbinguni? Ni Nyavukia naongea. Naongea na nani? Unajua wale wasee wa zamani wenye walienda mbinguni ni wengi. Sasa siwezi jua wewe ni nani, sababu sauti zenu zilikuwa katika maandiko, hatu kusikia mkiongea. Naongea na Ayubu. Ayubu, wewe sina story na wewe, sababu Ayubu wewe uliteseka sana ukiwa kwa hii dunia. Nataka unitafutie father of the nation, Father Abraham. Nataka niongee na yeye. Nimwambie sita zangu, nimwambie kilio cha moyo wangu. Hapana, usinipe Devi. Definitely mkefo na Brayo, tafadhali usinipe Devi. Sawa, pe Father Abraham. Father Abraham, Father of the nation, Isabanto, baba ya watu. Mbari asubuhi baba. Baba, mimi ni mwanao, nimepiga simu kutoka huku. Nateseka, naumia. Sasa mimi nilikuwa napiga simu nikiuliza malaika wangu wa mapenzi yako wapi jamani? Malaika wangu mwenye nasimamia sekta ya mapenzi yako wapi? Mbona mimi nateseka hivi baba? Hapana, malaika wangu wa finance yako sawa. Hata malaika wa vita wacha apumzike, sababu sina vita saizi. Hata maadui wananiona niko tu peke yangu, niko single, hata hawana shughuli na mimi. Nipe mpenzi, wacha malaika wangu wa mapenzi ashughulike, hata mimi nipate mpenzi, hata mimi uangalau waniongelee kidogo. Mimi naenda kupita pale TikTok, napita huku Instagram, Twitter, napita huku Facebook. Naona vimutu viwili, vipenzi vipendanisi viwili, vina nyunyuntana. Vinafanya challenge za hizo nyimbo za mapenzi. Mimi sina hata wakuniitisa matawi ya kwenda choo. Titimbu hati nono yungo tuwera mataji erecho. Mbona hivyo lakini jamani, ni huzuni kwa kweli. Igombu ya mwokora. Mbona hivyo? Like now, juzi. Huyu mtoto wa Diana, Bahati alitoa hii wimbo ya Sweet Darling. Sweet Darling TikTok ya tupumziki. Unaona viwili. Vinapendana, vinafanya hiyo challenge. Vinafanya hiyo challenge mpaka unatamani. Sasa kazi yangu kubwa huko mimi nabaki kuwa kipenzi kitasamaji na kisikilizaji. Hiyo ndio kazi yangu kubwa. Mbona hivyo jamani? Andiko inaniambia mimi nitakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni gani? Ni kuumia moyoni. Sisi wote tuko Kenya moja, tuko nchi moja. Mbona wengine wapate vipenzi, sisi tubaki tukiteseka? Angalia Akote. Akote alikuwa anatumotivate. Alikuwa anatuambia single life matters. Akote saizi yako na kisijui ni ogake. Akote saizi ametoka single, saizi yeye ako na kipenzi. Saizi anatutesa, yeye ndiye amebaki tena kututesa zaidi. Mbona sisi jamani? Angalia Kadiani Encho na Esther. Tukienda Instagram atupumziki. Diana na Pati wanatutesa. Jamani, sasa mimi nimekuja na request yangu. Ambia malaika wangu mwenye anasimamia sekta ya mapenzi amuke jamani. Mwambie amuke jamani. Mwambie amuke, mupigie kelele, mwambie amuke. Nateseka. Niwe tuko wengi wenye. Kwanza juzi ndio tumetengeneza grupu. Sasa unajua maandiko inasema Mungu anatafuta mmoja atakayesimama katika pengo ili akaweze kujenga mahali pamebomoka. Sasa mimi nimesimama katika pengo, nimekupigia simu, nimesimama katika pengo. Ili swala naliwakilisha, ili hitaji naliwakilisha nikiongelelea mpaka Ringtone, chairman of the gospel. Ringtone alitoa ile song, ile wimbo ya natafuta bibi miaka 3 imeisha sasa. Ringtone hajapata mpenzi. Ringtone tumekimata mawasi malaika wake wa vita, malaika Mikaeli amerara. Ringtone chusi arai amemgonga mkono akamgonga mpaka kichwa. Ringtone asubuhi leo nimeamka na nipigia simu na niambie wa Kenya wamtumie tumatunda. Niambie wa Uganda wamtumie tumatunda. Wa Tanzania wote. Ana hata wa kumukanda angalau wote yeye akue mzuri. Kwa hivyo sasa kwa Ringtone unatuma malaika wawili. Malaika wa vita akaenda akapigane na arai
na malaika wa mapenzi akampe, mpeni hata Mary Magdalene angara wote yapo mzika. Yule ni mtumisi, ametumika vibaya na vizuri, mbele na nyuma, kila wakati anagongwa mawe akitumika. Yule ni mtumisi, mpeni, msimuache hivyo. Angalia Daddy Owen ni mtumisi, angalieni hiyo sekta hata yeye. Jamani, msituache hivyo, tumeteseka sana. Baba, asante kwa maana utashughulikia. Nimeshukuru tu sana. Alafu nilikuwa na swali sababu nimeona wakifanya tufitu sana. Nilikuwa nauliza, utu tumidomo tumeramba, utu tufitu tuwa kususu ndio, utu tumidomo bado ndio tutaenda kutumika kusifu na kuabudu, ama kuna midomo ingine tena tutapewa mipya? Sababu mili tumeambiwa tutapewa mipya, na midomo bado tutapewa mipya. Sawa basi, Father of the Nation, nimeshukuru sana, asante kwa kuchukua simu yangu. Kwa hivyo imi ile kitu naweza omba, hii mwaka isiise kama hata mimi sina, na mimi nataka hata mimi nifanye TikTok challenge, nataka hata mimi ni mposti. At least naona wengine wanasema breathing with bay, eating with bay, sleeping with bay, resting with bay. Hata mimi ni rest in peace na bay wangu. Mimi nikipata nitaposti resting in peace with my bay. At least hata watu wajue hata mimi nilibarikiwa, hata mimi nitese mtandaoni wasipumue. Yes. Asante kwa kusikia ombi langu. Haya, salimia wengine basi. Nimeshukuru. Alafu nani huyu anaitwa Wiliporo. Mpeni nani, mpe Jezebel. Yani Wiliporo bado akona nguvu, anaweza dili na Jezebel. Lakini ringtone na nani yule nimekuambia Daddy Owen, watafutie Magdalene hata na yule mwingine umupe Mata, yule wakina nani, yule mwenye alikufa na akafufuka, wakina Lazarus. Wape au wapumzike, at least wapumzishe akili. Haya, asante. Thank you.